Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu kupitia Mkana Online TV, niliweza kufanya follow up kuangalia athari za mafuriko. Bahati nzuri kupita hapa na pale, nikaanza kuonana na mheshimiwa diwani mwenye kuongoza kata Ifakara mjini. Atajieleza mwenyewe jina lake na jinsi gani adha ya mafuriko ambayo yalitokea, na hao wanaoona ndio wahanga wa mafuriko, sio hawa tu. Ataelezea mheshimiwa yani, mheshimiwa diwani, unaitwa nani? Kwa majina matatu ni James Kasani Uliza, almaarufu ni James Matewe Pole, diwani wa kata Ifakara mjini. Huyo ndio diwani wa kata Ifakara mjini. Vipi hali ya adha ya mafuriko yaliyotokea hapo jana? Mafuriko kusema kweli kwenye kata yangu au mji mzima wa Ifakara, mafuriko makubwa yamekuwa ni ajabu sana, ambayo yameleta hasara hata pale hatukutegemea afika mafuriko yamefika. Kifuala mimi kwenye kata yangu na wanga mpaka sasa hivi wanga 278 ambao tumeshawafikia na wengine bado hatujafikia, tunaendelea kuwafikia. Vipi kuhusiana na swala zima la maafa baada ya mafuriko haya kutokea? Kulikuwa na maafa yote yale ambayo yametokea? Kwenye kata yangu kwa kusema kweli hakuna maafa yaliyotokea, tu watu wameingiwa na maji, lakini hakuna mtu ambaye alipata pengine jeraha kufa au pengine kuumia. Lakini athari kubwa ni maji yameingia ndani ya nyumba, kwa watu mali zao zimekwenda kuharibika, lakini hakuna mauti wala kuna mtu amekufa, kuna mtu amevunjika pale, ila tu nyumba, kuna baadhi ya nyumba zimebomoka na kuna baadhi ya nyumba maji yameingia mpaka ndani, yamepenya madirishani. Ndio hiyo ambayo athari kubwa kwenye kata yangu Ifakara mjini. Baada ya kupenya maji majumbani, vipi maji yaweza kuleta athari, kubomoa majumba, vitanda vikaondoka, vyombo vikaondoka na vyakula vikaondoka? Hiko ni kitu ambacho kikubwa katika kata Ifakara mjini, na watu sasa hivi wananchi wangu wanalalamika njaa, kama mali zao zile ambazo waziweka ni punga waliweka, mingi ni kwenda na maji na mingi maji yameasili. Na nashukuru jana watu wa Radio Kusaidia wakaniletea mchele kilo 100, unga kilo 100 na maharage kilo 200, ambayo sasa tunafanya ziara kugawa kwenye kata yangu, hata wakipata robo, wakipata nusu, waweze kuchemsha waanze naye kwa kusubiria tuone hasa maji na kuaje. Kwa hiyo jana tumepokea pale kama saa 2 ya usiku, tumegawa pale mpaka saa 7 usiku. Leo asubuhi nimerudia na sasa hivi nakuja hapa tena mbembeni kwa ajili ya baba wangu wengine walikuwa wamehifadhiwa kwenye mbembeni shule ya msingi. Hayo ndugu wa Tanzania mnatusema kwa muda huu, hayo ni mapenzi ya awali kabisa, mapenzi ya kwanza kabisa kabla ya kuonwa na serikali. Imeona kwamba jamii yenyewe kwanza ianze kujisaidia, then usada wengine utokee hapo juu. Sasa kulikuwa na mikakati gani kuhusiana na hawa jamii au wahanga kusaidiwa na serikali? Kikubwa ni mahusiano tu na serikali ya Samia ipo, yani imekaa tesha, yani ishajipanga kwa ajili ya wananchi wake. Kwa hiyo katika halmashauri kuna mfuko wa maafa. Kwa hiyo ilipotokea taarifa usiku, ilipoambiwa wananchi wangu mjikusanye sehemu, kwa hiyo niliamua kuongea na ofisi ya mkurugenzi na ofisi ya mkuu wa wilaya, tukawafikia watu wa maafa, na watu wa maafa wakaleta vile vitu. Na hata hivyo bado kuna wadau ambao taarifa zishawafikia, kwa lengo kusanya nguvu kwa wadau, lengo tuwafikia ambao waliwasilika, ila kuwapa tu kifua jasho kama hatuna cha kufanya, kwa sababu mafuriko yameletwa na Mungu, hayakuletwa na kiongozi au mwananchi yote. Kwa hiyo wao wenyewe wanajua kama umeongea na wazee hapa, ambao wazee wenye ujumbe zile kwa mara ya kwanza wanakuta mafuriko ndio Ifakara umetokea. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe yani umri wangu mara ya kwanza nayakuta mafuriko kama haya. Kwa hiyo nipo kwa ajili ya kupambana, kwa sababu nipa zamana, mimi ndo namba moja kwa Ifakara mjini, ambaye kama rais wao nitapambania, na naamini Mwenyezi Mungu atapunguza adha ya mafuriko na wananchi wangu watakuwa sehemu salama, watarudi majumbani kwao na kuangalia nini kibovu nini kizuri. Bado ndio tabisha hodi kwenye ofisi ya maafa tena, kuwaendwa watu ambao wamepata na madhara haya. Unakumbuka baada sasa ya kutukia maafa haya ya mafuriko, ni nyumba ngapi katika kata yako zilizoathirika? Asilimia nyumba zilizoathirika, nahisi kama kwa taarifa yangu ni kama nyumba kama 50-60, ila kaya ambazo zimeathirika kabisa, maana nyumba na kaya tofauti. Kwa kaya zilizoathirika ni kaya 277 ambazo mpaka hivi tumeshafikia, na wengine wakiwepo ni hao. Vipi mnaweza kuwa hangalau ni taarifa za haraka haraka, ni majibu ya haraka haraka, vipi mlikuwa mkifikiriaje sasa ukiwa kama wewe ni kiongozi wa awali kwa hawa ambao walikuchagua? Mimi kwa mafikirio yangu, kwanza moja, mimi niombe kwa mheshimiwa rais na kwa viongozi wengine ambao wanaudili na usali na haya maafa. Kata Ifakara mjini, kama tutatengeneza lile tuta vizuri, hatutapata na maafa kwa kwenye kata Ifakara mjini, na Ifakara mjini ni kioo. Kwa hiyo kama wanasikia na wanaona wana Ifakara hapo, kama sisi tunaomba au mimi naomba kwa ajili ya wana Ifakara, kama lile tuta kama litatengenezwa vizuri Ifakara mjini, maji tutasahau na hata adha ya watu ambao wao wako tayari kwa mama kwa ajili ya kumpigia kule 2025, mama waone hawa watu kama tuta lile alifika hata kilomita 10 kwenye kutengeneza. Tumeshaanza kutengeneza, lakini kuna sehemu tumekwamia, yani hali sio nzuri.
Kwa kama wanasikia basi watu wao waje, waziri aje, mama aje, mama atume watu, wananchi wake wao wanapata shida. Kama tutadhibiti tuta lile vizuri, Ifakara maji kutakuwa hakuna, na adha maji itakuwa sehemu nyingine. Wana Ifakara mama watampa 100% mama, kama mama umetusaidia jambo kwamba kata tunaishi bila shida yote ya maji. Huyu ni msemaji mkuu wa maafa katika kata yake. Lakini sasa kabla sijamaliza na msemaji mkuu ambaye ndiye mheshimiwa diwani wa kata hii, hebu nipate fursa kidogo kuongea na bibi mkubwa hapa kuhusiana na adha ambayo iliyotokea. Vipi unazungumziaje kuhusiana na adha ya mafuriko? Mafuriko ni yani sehemu kubwa ya maisha yetu, yana imetuharibia vitu. Tunaomba tu serikali tusaidie. Tunahangaika kuna mama. Kama mama yuko juu anatuona, anaomba tusaidie. Lakini hawa wanakusema kwa mdau jina lako hawajitambua. Naitwa Zainabu Salumu. Kwa mdau bwana Zainabu Salumu, ukiwa kama mana mama jemedari ambaye unamuunga mkono mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanya yale ambayo yanawapendezesha wananchi, je, una yapi ya kumwambia kuhusiana na adha hii? Atusaidie, yani tunaomba atusaidie, tunapata tabu akina mama. Vipi 2025? Ndio atusaidie ili tuone kama tumesaidiwa na sisi tumpitishe. Aha. Hayuko peke yake, yuko na bibi mkubwa hapa. Bibi mkubwa, unazungumziaje adha ya mafuriko haya yaliyotokea siku ya jana? Basi anaonyesha huzuni kubwa kama vile ambavyo mnavyomuona, anashindwa hata kuzungumza kutokana na adha kubwa ambayo aloipata bibi mkubwa. Hayuko peke yake, tunamuona hapa bibi mkubwa. Bibi mkubwa unaitwa nani? Maria Alimbapo. Maria Alimbapo, vipi mafuriko ya siku ya jana? Mafuriko ya siku ya jana si yameanza jana tu, yameanza muda mrefu. Kama lini, kama miaka gani hivi unakumbuka? Tuseme mwaka huu umeanza mwezi gani usahau. Ndio. Tumekaa mwezi wa 10 mpaka sasa bado tunayo maji. Nyumbani kwangu maji tupu. Vipi vitu gani ambavyo vilivyoathirika kale? Sina hata kitu kilichoharibika. Ndio. Vyote viko salama, lakini mimi nimekaa ndani mle sasa miguu yote inaumiza na maji. Ndio, pole sana. Nataka kumwambia nini sasa kijana wako, jemedari wako, mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haya anapokutizama kwa muda huu? Atusaidie wenzake, hata tano tano, hata kumi kumi, atusaidie hela hizo wenzake, atufanyizie vizuri Ifakara hii, tukae vizuri. Bila shaka amewasikiliza. Vipi, nataka kumwambia nini hasa kijana wako 2025? 25 anagombea tena urais, nataka kumwambiaje? Aendelee kugombea kutokana na jinsi ambavyo unavyoona, unaona gani? Aendelee kugombea, lakini atusaidie kwanza iwe salama, tutamsaidia kugombea. Shukrani. Sasa nirudi tena kwa mheshimiwa diwani. Diwani, ulikuwa na yapi sasa kumwambia mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa haya adha iliyotokea na mambo mengine kabisa ili aweze kuyatengeneza mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama jemedari Samia Suluhu Hassan? Ndugu mtangazaji, mimi nashukuru kwanza, nimpongeze mama. Ndio. Mama katika miaka hiyo mitatu au minne mama amefanya jambo. Hapa tuko shule msingi Mwembeni, nimeona madarasa yanajengwa yule mama. Ndio. Mbona madarasa yale mazuri yale? Yule mama. Ndio. Kwa hiyo mimi mama niseme kama wenyewe wanasema maji hayazidiki, unajua? Ndio kweli. Lakini maji unaweza kuyakontrol yakawa yani yasilete maafa. Sawa. Nimesema sisi kwenye kalito ya Ifakara mjini tumepitiwa na mto Rumemo. Ndio. Lakini mto Rumemo mwaka 70 wakati niliingia diwani nimeambiwa pale kwa matuta lilichimbwa mwaka susi. Kama sio 62 nimeambiwa. Ndio. Kwa hiyo 61 kwa hiyo mimi nilipoingia diwani na mheshimiwa mbunge mwaka 2021 tukachonga ile tuta. Ndiyo. Kama kilomita 2-3. Kwa hiyo kama kilomita 6 au 7 kwa ajili ya kulimaliza ile tuta, maji haya tuasikilize tu kwa bomba, yani kwa mpito. Baba nimesema mheshimiwa rais wana Ifakara wanaomba msaada lile tuta. Tuta lile lianzie kuanzia viwanja 60 kwanza ukalitupe maeneo kata Lipangala ambayo maji haya yamwagie mtoni Kilombero. Zeni aweze kwenda mto Rufiji kwa ajili ya kufanyaje, ya kuleta hamasa ya nini ya umeme, sawa? Hiyo tukiyapoteza hivyo na yanakuja kwa wananchi na wananchi wanaona kama adha, kumbe tazo tukaenda na akaingia sehemu sahihi yakawa msaada kwenye hiyo za leto ya umeme. Kwa mimi naomba mheshimiwa rais tusaidie tuta, viko vingi kwa Ifakara lakini kwa mafuriko haya hapana, tuanze na tuta kwanza. Sawa. Kiangazi kinakuja, mheshimiwa rais, tunaomba tuagizie watu kama utatuona tumie kifungu kwenye halmashauri. Basi mimi hata mkurugenzi wetu wa halmashauri tutengee bajeti hata kama ni ya ghafla, wana Ifakara wasipate adhabu. Ifakara
ndo Kariakoo. Kwa hiyo kama Kariakoo pale nakutana hata kama hii moja, unafanya biashara ambayo jana wameingilia store zao, kuna kesi ya Dwea, kuna yule mtoto ambaye ameingilia store zao ambao sasa ni wadau wetu wa maendeleo kwa taifa kama mimi. Lakini wameingiliwa na maji store zao za simenti takriban tani karibu zipungua 10-15 wale watu adhaimu wakuta. Lakini kama tutaweka miundombinu mizuri wadau wao sasa hivi walikuwa tunaenda kuwafikia na wakatusaidia. Sasa ukimfuata mdau kama alikwambia bana mheshimiwa gani angalia store ni kuingia maji yamejaa kwenye kwenye simenti. Mimi naomba mheshimiwa rais niko chini ya miguu yako. Mimi ni kijana wako diwani wa kata ya Ifakara mjini, naomba nishike mkono au ashike mkono wananchi wangu tupate tuta. Mambo mengi tumeenda mkata Ifakara mjini. Lakini kwa hilo nawapiga goti, naomba tusaidie. Bila shaka mama ameshawasikia. Bila shaka mama ni msikivu. Naam. Na mama ni mtendaji kazi. Dio. Na mama hawa ndio wadau wako. Dio. Na mama huyu ndio kiongozi wako uliyomchagua. Sasa mama bila shaka ameyasikia haya. Dio. Bila shaka mama ni msikivu, narudia tena, atatendea kazi haya yote ambayo mlio wasema ndugu wananchi ambao au ndugu wahanga kwa ujumla. Na hivi sasa ni punde tutaangalia namna gani misaada wanavyoipata hawa wahanga ama ikitolewa na mheshimiwa diwani kama ni msaada uliotoka sehemu zingine. Na hapo sasa tunaona mheshimiwa diwani akigawa msaada kwa wahanga hawa, msaada ambao uliotoka maeneo gani? Msaada huu umetoka katika mfuko wa Mahafa, na sio huu wengine ushaanza kugawiwa katika maeneo mengine. Eh, hapa sasa tunaona mheshimiwa diwani akianza kugawa sasa. Hii kanuni imesema hapo na wangangu ndio. Hapo tunaona sasa mheshimiwa diwani akigawa alafu ana kitu kidogo akigawa kwa hawa wa watano. Hayo ni maharage kiarage, lakini vingine vinaendelea kuja. Tunaona jinsi gani uzalendo viongozi uliokuwepo katika maeneo hayo. Hapo hapo tunaona kitolewa michele, hapo inatolewa maharage kama hizo ambao unaona. Watano huyo kwa watano hii hapo. Nataka watano hii hapa. Tuna mheshimiwa diwani akiendelea kugawa baadhi ya vyakula hapa. Hayo ni maharage hayo, lakini misaada mingine itaendelea kutolewa kadri ambavyo wafadhili watakaweza kupatikana. Maharage nusu, unga nusu. Kwa maana itakuwa ni kilo kama ilivyo. Kilo nusu umepata unga, nusu umepata maharage. Kwa maana inakuwa ni kilo hii moja.
Nimekaje mwenyekiti? Nimekaa vizuri. Nimekaa vizuri kabisa. Sasa utapata maharage na ugali kabisa. Lakini hao wengine wote nakana vibwaga hapo. Sawa hiyo? Eh, sawa sawa. Lakini tusiseme tu sawa sawa baada ya sawa mwenyekiti diwani kapita. Jamani. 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 Tuelewane jamani. Nawaomba. Nawaomba sana. Mnapotoka hapa sio kwa maana mizigo yote ninayo mimi. Hapana. Diwani naomba. Niwaombe lakini. Kilichotoka hapa ndio watu ambao walifika hapa. Sawa? Mtoto akatoka mtu mwingine akasema bwana bwana nenda kwa mwenyekiti mizigo na nani? Mwenyekiti. Kwa bahati nzuri sasa niko na afisa afya akuwa eneo hili. Mheshimiwa unaitwa nani? Mimi naitwa Benedict Boniface Ngero. Vipi kuhusiana na adha kidogo kwa ufupi iliyotokea namna mafuriko jamii ambayo inaizunguka? Kimsingi hii ni adha ambayo kweli kila mmoja hakutarajia. Lakini sasa imeshatokea, basi tunatakiwa tupambane nayo. Na ndio maana hata sisi watu wa afya tuko mbele ili kuhakikisha kwamba tunawaelekeza jamii hatua za kuchukua ili tu kuepukana na kupata magonjwa ya mlipuko na magonjwa ya maambukizi na pia hata kudhibiti mazingira ambayo wao wanatoka na wanayoishi. Ni yapi sasa nataka kueleza sasa jamii na kutizama kwa muda huu na hawa ambao wako jirani yako? Ninachotaka niwaeleze ndugu zangu, tusikilizane kwa pamoja. Hii adha imetukuta wote. Hakuna mwenye adha yake. Hebu tuyaangalie mazingira tulionayo huko tunakotoka. Ninajua kwamba walio wengi vyoo sasa ni hafifu, lakini hilo lisitufanye tuwe tuna yani tukae kwa kubweteka. Mbili, mazingira tunayoishi tuchukue tahadhari zote za msingi. Ni pamoja na hata kama choo chako kimevunjika, basi kifanyie marekebisho ya haraka haraka ili uweze kujisitiri wewe na familia yako, ili uweze kuondokana na magonjwa ya mlipuko na magonjwa ambayo yanaweza kujitokeza hatukuyatarajia. Sasa basi, pamoja na kuwaelekeza haya yote, sisi kama kata tutapita huko, tutafanya tena tathmini upya, tujue ni akina nani wameathiriwa zaidi, vyo vingapi vimeathirika, ili tuweze kuiwasilisha taarifa kwenye kamati ya maafa ya wilaya ili hatua za baadaye ziweze kuchukuliwa. Nafikiri kila mmoja atakuwa amenielewa kwenye hili. Ndio. Hakuna mwenye naye, ila hili ni tatizo la wote. Kila mmoja sasa awe askari wa kupambana na mazingira. Otherwise tunateketea. Na hakuna ambaye yuko tayari kwa ajili ya kufa. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba haya maafa yametokea, hakuna kifo, hakuna majeruhi. Tunajua wengi wamepoteza vyakula, wamepoteza vyombo, malazi yamekuwa ya shida, lakini tuendelee kupambana hiyo hali. Najua tu viongozi wetu wa juu watasimamia hili kadiri taarifa tutakavyozipeleka na hatua za msingi zitachukuliwa. Asanteni sana. Hiyo ni Mkana Online TV, ilikwenda moja kwa moja katika eneo la tukio na kuyapata ya ukweli kabisa kabisa. Hakuna maafa yaliyotokea kama vile ambavyo viongozi wanaozunguka wanavyozungumza, viongozi wa afya na viongozi wa chama na serikali wanavyozungumza. Hakuna maafa yoyote ambayo yaliweza kutokea katika maeneo haya, isipokuwa ni adha ndogo ndogo za chakula kama hivyo ambavyo vinavyotolewa vinavyosaidiwa hawa waanga. Lakini vile vile tuna mwenyekiti hapa naye alikuwa na machache kutaka kuambia umma. Sauti kidogo. Kwa majina naitwa Rajab Ramadhani Yetuka, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kiungani. Siko mbali na mawazo ya wenzangu au siko mbali na wananchi ambao tayari wanapopata maafa. Ni mmoja wao kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, huwa natembelea mara kwa mara kwenye maeneo haya ambayo tayari maafa yanatokea. Lakini kuna nyumba ambayo mzee mmoja naye mzee Maganga imeporomoka ile, au sema imeangushwa kwa ajili ya mafuriko haya. Kwa maelekezo yangu au kwa namna ilivyo ndani ya kata Ifakara hususan mtaa Kiungani, maji ni sehemu kubwa sana ya kimbilio. Kwa hiyo niombe kama kutakuwa na utaratibu mwingine wowote ambao tayari ikaonekana mtaa ule sasa unaenda kuondokana adha ya maji, hususan lile tuta lijengwe kwa uadilifu au kwa uwakinifu zaidi, maji pale nadhani itakuwa ni sehemu ile ya ukomo kabisa kwenye maeneo yetu kufika kwenye maeneo hayo maji. Kwa kusema hayo, naomba niwashirishe. Shukrani jazili. Ni mimi Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile nikiripoti toka eneo hili la tukio, eneo la maafa katika shule ya msingi Miembeni. Shukrani jazili. Asante.